Na even in Wanjiru, to Pastor Tumaini, there were many more than 10 ministers. But this one to Lisema, we don't want to give people 20 minutes. Tunataka tuzame, sindio? So we decided we only have 2 ministers, na itakuwa live recording, na tutakuwa na wakati mzuri sana kuabudu Mungu. So that people can worship, people can pray, people can praise, tukiwa na time poa, sindio? And I'm very sure that day ukifika 4, utapata umekaa huko nyuma, because ya December at 3:30 tulikuwa tuna space. So this one ya July, tutaanza mapema, inaanza 2 p.m. And I believe that Shiloh Cathedral itakuwa hapo. Yes, Shiloh Cathedral itakuwa hapo. I want to thank the woman of God, Pastor Janice Moya. She's a very and a wonderful woman of God. And thank you so much, Daddy. God bless you so much, Reverend Moya. We thank God for you and for what you are doing in this area of Kariobangi. God bless you so much, sir. So we want just to worship God. Prepare your heart. Tell him thank you for what you have done. Thank you for what you're about to do. Thank you, Jesus, for your grace. Thank you. Thank you, Lord, for your return. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Lord, we thank you. Glory belongs to you. Thank you. Thank you. Tell him thank you. Glory belongs to you. Give him thanks. Thank you, Jesus. Give him thanks. Give him thanks. Give him thanks. Give him thanks. Saraka palakadesh kopalakanaya. Esulekadesh abarakanaya. Ezare lakavana nasai. We honor you. Worship him. For your powerful God. We love you, Jesus. For your grace upon our lives. Hutakosa maneno ya kumwambia Mungu. We are here, Father Lord, to speak. We are here, Father Lord, to know the will of your grace upon our lives, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, oh, he holds my future, my destiny, and life is worth the living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives. Because he lives.
generation is safe in God's hands. Your business is safe. You are speaking to God. Remember my people. We are here as a family. Because I know. Come on, Kuweka!
Yeah!
Church, haitafanya usiwahi pata majaribu. We are not born again because tukiwa kwa Mungu we have 100% peace. Sometimes we forget the most important. When you carry Jesus, you carry eternal life. So no matter what you are going through right now, let me tell you, uwezi linganisha Mungu na situation unapitia. Even if ujalipa rent, Mungu atakuwa Mungu tu. Even if utakuja uombe for 20 days, 21 days like Daniel, upray for 40 days, let me tell you, ajibu, asipojibu, atakuwa Mungu tu. You come to church, you don't come to church, wataka ukae kwa nyumba tumeboeka, hata ukikaa, hata ukikama, atakuwa Mungu tu. We are not coming to church because tukikuja reverend akuombe, you expect kesho kesho ukuwa umebarikiwa. You are not born again. If you know the value of salvation, you cannot compare God to a bread. The reason why watu wengi wanna give up, especially believers, it's because tunakutanga na expectation juu sana. Ile time tunaokoka, nikienda church nitapata peace kwa marriage, nikianza kuenda church mimi nitaanza kupata job, nikianza kuenda church nitapata promotion. Let me tell you, the Bible says look first the kingdom of God and his. So let me tell you, kama uja understand kingdom ni nini, uwezi pata vitu zengine. And sometimes unakuja na complain, but my friend is not born again, but alipewa promotion. My friend ni drunker, anakunya pombe, but ni mse mwenye kuna cheo kubwa kwa Safaricom. Okay, mse ni politician, si born again, ananganya every time, but akuna pesa kuliko everyone. Let me tell you, money is not what makes us believers. If you know the value of the blood of Jesus, you cannot compare the blood of Jesus to 100 million. Can I ask you something? Let me tell you. Ask people, when you're drunkards, ask them, unaweza kuwa na 10 million or 5 billion kwa account na ukose peace. I'm telling you the truth. Kuna mtu wako hapa low life, but ukiamua kutembea tu around hapa, hakuna mtu anakusumbua. No one is asking you unaenda wapi. No one is asking you unaitwa nani. You are free. Sahi wewe umezoea kukaa vile unataka.
Mungu akupea sahi 200 million. I'm telling you, kuna peace utatafuta yenye ulikuwa unapata shilo, utaikosa. Sahi uweze understand. Lazima ufike mahali ambapo money is not what inasababisha unakuta church. Lazima ufike level yenye gari si kile inasababisha una come church. Let me give you my testimony. I was born in a family yenye ilikuwa poor family. Tulikuwa tunakaa kanyumba kanakaa samosa. Ndio mimi waambia wase. Ndio mse apite hivi so lazima usonge tuka corridor kidogo. Uko kwa bedroom, ukisahau tu kidogo hivi ukiamka asubuhi mguu iko nje, tulikuwa nyumba ya matope na iko na madirisha everywhere. Automatic. Si za kuweka. Zilijicreate mvua ikinyesha. Tulikuwa tunalala usiku. Unaota mnakimbizwa. Sometimes tulikuwa tunaota tuko mahali kuna vitu tunabeba. And then nikiamka asubuhi nimechoka. Kumbi si ndoto ya kukimbizwa. Kuna msemo analala vibaya akakukia mguu kwa kichwa. So unaamka asubuhi unasikia uko tired. When life yako ni mbaya, hata ndoto zako zinakuanga mbaya. Utaota unakimbizwa sijui na nini, dogi ndo hiyo nakufuata, nyoka. But the day God will lift you, even dreams zina change. This morning God is changing your dreams. Amen. This morning God is changing your dreams. Amen. I remember there's a time tulikuwa tunasoma, wakiingia wa klasi yetu waseme tu ule mse ajalipa, hata before waanze kusema majina, mimi nishasimama tunajua sijalipa. One day I went to minister somewhere. Ilikuwa 4 days crusade. Ukisikia naongea hivi, sikuwa naongea hivi kitambo, ni prayers na ministration. Kitambo nilikuwa ninaimba high notes. Tulienda crusade ya 4 days, man of God. And the last day, because tulikuwa Nairobi, hapo nilikuwa sijamia Nairobi kabisa. Nilikuwa nakaa somewhere. And then the man of God said, siku ya mwisho, speaker zangu ni wame sababisha zimeungua. Na nilijua, nikamwambia sir, nimefanya nini? I think nani alikuwa that time. Stefano is not around. Nilinyimwa fare na narudi mbali, place nachukua 8 hours kufika. Sasa hiyo sina fare, nimeminister for 4 days, nilikuwa nakaa kwa pasi nilala kwa kiti. So pasi amesema nimesababisha speakers zimeungua, ndio nilikuwa na move nika nani cable. So siku hakuna vile unaweza explain because you honor the grace. I went nikakaa kwa stage, nikaambia msee nitumie pesa I will refund. Hiyo time ndo najuanga uko na 1000 contacts kwa phone. Unaangalia wote. Hauna hapana. Una 1000 people kwa simu. Hakuna mtu na trust anza kulipia fare. You are poor. Mungu akikuconnect the right people, uwezi angalia ta contacts 20 na ukose help. So you have so many useless people in your phone. And you are saying you are successful. Some of you nakosa even church. Hata ukifanya arambe ya matanga, mwenye alitoa pesa mingi kwa familia yenu ni 1k, but you are still complaining, you know, pasi mi spendi vitu za kanisa. Okay, hauko church, so umebarikiwa now. Okay, so mi sitaki pia kuja church. Ukue, nimesema hivi, ukue nje usipokuwa ndani, ukue nje ukue ndani. God ni God. The right time ikikam, hakuna mtu anaweza kuzuia. That day nilitumiwa fare na msee, nikapea makanga, nikaambia hivi tunaenda, nikifika huko nitakupea rest. Kaambia wewe hapa mtu ana nani ticket unapewa ndio unaingia kwa gari. Huyo mzee akanionea huruma akasema twende. 2 months nikaanda worship experience. The first time nimefanya worship experience, huyu kijana alikuwa anachezea keyboard. Nilifanya worship experience na speaker ngapi I don't know. And after that niliambia wase tukio worship experience, from today my season has come. No matter what, I am entering my new season. Huyu kijana alikuwa hapo, I think after 3 days nilipigiwa simu, nikaenda wapi ku meet someone Naivas Kisumu. Akaniambia I want to see you, I have something for you. You know when you are poor, ukitwa mali na mtu na umjui, unajuanga tu na kidnapiwa. That's your mentality, unaonanga everything ni trouble. So nilienda nikao nimeambia mse, in case nikosekane mtapigia hii number. So that's how people, poor people behave. Like every time unaonanga tu trouble.
Can I tell you a secret? Some of the fathers we have, wengi kati yao si wakali. Let me talk to my mothers. Our fathers, most of them, are not bad people. Poverty inaletanga bitterness. I remember when my dad alikuwa bado hajafanikiwa, alikuwa na kama akiwa mkali, jo amezunga the whole day hajapata kitu. So akikam akataomba school fees, mama atasema shopping, so anakuja tu. So akienda hivyo, uwezi omba pesa jumuzaya mezamu. Uwezi omba school fees jumuzaya amejamu. Ile siku hata alibarikiwa hivi, happiness came. So there are many who are here. Unanganikao ni wasio na kawa kuna bitterness. Iyo si bitterness, ni poverty. Poverty inaweza kuvaisha kaum. Watu wakikuona hivyo wanaona eh hey, problems. How many times umewahi pigia mtu simu anakuambia ya mbizi? Some mtu hawezi kuwa busy if you have money. Utakuwa busy aje? The president is calling our reverend. Papa, utaenda outside. I'm telling you the truth. The president is calling Jeremy. Nimesubiri call yake for 11 months. I will tell you, hallelujah, God bless you, amen. And you get microphone up. You know why? Because favor is calling. So when you see people ignoring you, unakwambia, no, you know, I'm busy the whole week. Unapigia mtu one week, unakwambia, ako busy. Busy one week. And then ukiangalia Instagram, ako Mombasa na family. No one is busy for what is important. People were avoiding you because of your problems. After my season could change, the man of God told me, that man was not a pastor, was not a bishop, he was just a man mwenye anapenda Mungu. He told me, nilikuwa watch Facebook ukiworship live, na nilikuwa natumia simu. Ilikuwa Spark 2, I remember. Akanambia, I was blessed, and I and my wife, to may decide to kulipia nyumba Nairobi for 1 year. Na kaniambia, I want you kujange kwa ofisi, ile time yenye huna administration ya kwenda mahali, you come to the office per month, unalipwa salary so that you can grow. Mimi kazi yangu ni kukubali. Nimejaribu kukatai sauti, but Mungu ameniambia this man anahitaji help. Let me tell you, I came to Nairobi after 6 months live recording at the Nairobi cinema. You know my first live recording, ndio nilirelease song nasema baba Baba ye Ichambo kani hilo usilo wezi. Watu walifikiri nilikuwa naimba hiyo song juu imekuja tu. That song was my testimony. In 6 months umeingia tu town, your first event ni Nairobi cinema. Event yangu ilikuwa ilinikost almost 500,000 plus, I think so, because venue peke yake, sound, everything, backlines, my guest, hata guest wengine sikuwaalika, wengine walinijua tu hiyo siku. Kaambia, I just heard that there's a man of God, a young man mwenye anafanya kazi poa, and I came to support you. I don't know them, celebrities. After that day, my story changed. And then I met Robert Burale. Robert Burale told me, Jeremy, tulienda nawe somewhere and you ministered. The pastor was like, who is this man? Akaambia, allow me to mentor you. Ushaiona mtu mwenye alikuwa anatafutanga kila siku, hata una like vitu zake haezi jibu. Anakuja anakuambia, allow me to mentor you. That's how my journey started. Wale wasemu na complaining, mna serve God sana kwa church, bado hamja serve. This man, we kuja, kuja. Achana na keyboard. This testimony will change your life. Nilikuwa nafanya nini when you're serving under Bishop George? Alikuwa anafanya sound, he was a sound engineer. Okay. He's playing all the instruments in case there is vacancy kama mtu ayuko. Okay. Na bado ana lead worship. Okay. Acheze guitar kama ana lead. Okay. Kama kuna mtu wa keys atacheza, achane na guitar. He was just doing everything. A clean church na bado ni producer. Now listen to me. I was the audio producer of the church. Tulikuwa na studio. I was the sound engineer. Tukenda kuzeti naacha sound iko sawa na ingia kwa solo. I play more than 6 instruments. I was intercessor. Nilikuwa na mshanga sangabi 4 a.m. Morning glory daily. Sa hiyo our church ilikuwa na capacity ya watu I think 900 plus every Sunday, but weekdays everyone is busy, only me ndo niko available. Wasa wakua nasema mi napenda church sana. So wana wala sana jonanga ni maselebo wa kanisa. You know mi siyezi kuja practice, siyezi kuja morning glory, mi siyezi
evening service, mimi nilikuwa nafanya zote. Sometimes let me tell you ministers, especially singers, let me tell you, unaona sasa hivi unasema unaimba sana, kuna time utakuwa unaimba hata ujui muziki saa ngapi. Friday tulikuwa kesha, right? Tulisimama till 4 a.m. hatukupumzika. Tulikuwa na audition, nianza kushughulikia audition in the morning Saturday, tukamaliza audition 9 p.m. right now we are ministering here. Tukitoka hapa tunaenda kuminister somewhere else. Tomorrow Monday I'm going somewhere for the interview. Now let me ask you, kama ningishindwa kuhandle morning glory moja na evening service, only 3 services per week, what about the whole week I'm busy preaching the gospel? So sometimes ukicomplain, angalia kwanza what will happen after 5 years. So when you see the man of God relaxing hapo, don't think I'm a relaxer. I'm a pay the price. And someone will just come and release one song, pop, anakuambia to find me, pigia my PA. There's a time nenda somewhere wakasema, is you Jeremy? Yes. You look, you're a young man. Nasikianga nafikiri Jeremy is a great man mkubwa. Nikamwambia, what is inside me is greater. Praise God. So I just wanted to encourage you, no matter what, usiwahi kosa church. Ile time una feel uko na burden, that's the right time to come and tell God, no matter what, yeah, I will worship you. Amen. I have money I don't have. Yeah. I will worship you. Yes. I have children I don't have. Yes. I will worship you. Can I tell you something? Anna was complaining and praying. God don't love complainers. Anna was coming to the temple of God and I pray and I complain. The day Anna ali understand that God hapendangi complainers, that was the day nyalipewa good news. Akaambiwa na Eli, siku kama hii, sikia, some of us tumekotoka church juu pasi alikukwaza. Can I tell you, God can reject a man, but God cannot remove the mentorship skills that man carries. I remember mimi nilikuwa nafanya administration and the bishop was telling me, Jeremy, you know what? I am just preparing you. Nilikuwa na mwona kaa enemy preparing me. Watoi wako wako sijui wapi wanasoma. Sahi mimi nilikuwa hapa service. Preparing me. Watoi wako wameenda vacation. Mimi sahi niko service. After 2 years, hii kijana najua, his son anaitwa, I don't say his name, he came akaniambia, Jeremy, can I please come and minister to your event? Can you please help me unipe namba ya mtu fulani? I was like, oh, so micha wa ya kanisa zaidi kuna namba za wakubwa. Let me tell you, no matter what, yes, worship the Lord. You know, watu wana tu gold ina shine. Before gold is shine outside na watu wabai kwa price ya juu, inapelekwa kwanza kwa moto, inchomwa. I think mothers wanajua hii kitu. When my mother alikuwa ananiza Jeremy, kuna pen alipitia ndio nitoke nje. There's a situation you are going through right now. It's because unaza something special and unique. A story of ilikuwa ni elephant na a dog. Dog ikamwambia elephant, mimi nimezaa twice na watoto wangu wote ni wengi, nazaa hata watoto 4, 3. Wewe uko tu hapa, hii mimba yako imekaa almost 9, 10 months, uzaangi. Elephant akakia mbwa. You know, ukizaa hakuna mtu anajua unazaa. But mimi I will take all those months. Nikizaa, even the earth inajua an elephant is born. So unaweza pitia situation yako ya mrefu, it's because God is preparing you for something bigger. Usipate distraction ya promotion jana ukaamua tu kukua pia na haraka ukatafuta shortcuts. Kilikuwa fikiri Mungu kuinua lazima ukue church yenye kuna lighting mingi, kuna stage kubwa, iko na everything. But I realized, sijui kanisa Rosemont, sijui kanisa Baraka, sijui kanisa ya Israel. I don't know their churches, I just know them. God want to lift you. Hata uende church gani, the church will never lift you. But the name of Jesus, let me ask you,
anajua maichi. Papa Reverend, amenwelcome kwa altar. Najanza, what's your church? What you carry, hiyo ndo identity. Even if you come uniambia, you know, I serve under Apostle Joshua Selman. Sijai kuona. The problem is not who you serve under, but do you believe in Christ? Do you believe in Jesus? People will welcome you without asking you who is your father, without asking you who is your mother. So today, may the Lord change your story. Amen. May the Lord change your story. Amen. After this service, yeah, God will give you a testimony. Hallelujah. After this service, hallelujah, God will give you a testimony. Yeah. After this service, yeah, God will give you a testimony. Jesus. Never.
yote utabaki kuwa Mungu Alfa na Omega, Alfa na Omega. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote atabaki kuwa. Zaidi ya magonjwa atabaki kuwa. Zaidi ya pesa atabaki kuwa. So usiwahi kosa church because of a situation. And my anana ameniambia mbona tunaenda and tusipewa certificate. I don't know if pastor ni allow a ticket ya Shikane experience regular ni only 500 and VIP ni 1,000, but because we are in this house and we barbecue, I feel like my heart is home, niko home. And what we will do, we'll only give people tickets for 200, 20 people tickets for 200. Yes, you can experience. So that on the 6th of July, ukwe wa kwanza pale Nairobi Cinema, and ukwe part of this live recording. Si tutakuwa huko, si tutakuwa hapo. Ni town tu, ni kuchukua tu nani hapa Tao, direct unaingia pale Nairobi Cinema, tuakua hapo ni karibu hapo tu Kencom, kama uji Nairobi Cinema iko hapo tu Kencom, ukiwa hapo ndio event takua. So I will give like only 10 people a ticket for 200 for Shikane experience. Yes. I'll be there. Amen. Amen. Praise the Lord. And just what can we get some nimiambili take the tickets. This is the only way we can support him. Amen. Praise the Lord. Amen. Ukona miambili yako, we buy the ticket. Amen. Let's buy the ticket. Praise the Lord. Just 200. Amen. So we're gonna tuma na M-Pesa, maybe. Yeah, you can just come and give him your number. The number there, amen. Can we do very fast? Amen. You can send the money to 0705-955. How many are giving through phone? If you are giving through phone, come closer. Come, just come next to him. Let him tell you. Amen. Zikisha sasa wewe usiseme kwamba pasi. Mimi naopeanga form zingine. Na hata nikupeleke form tunetao. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi Cinema. Amen. Mimi naomba hata mimi nitakuwa huko. Bwana Yesu mimi na mama tutakuwa huko. Amen. Ah, mwingine. We, this is how we can support our minister. Almond Akwabi, what are you doing there? Come here. Come here. What else has he been? Hallelujah. I've said, come here. Praise the Lord. Amen. Umesalamiana na ye. Umepigwa picha na ye. What else has he been? Now, is one of us. Sini kweli. Amen. Even us tunataka siku moja tumuone Nairobi Cinema. Amen. Oh yes. Now,
How will we see our own there if we cannot support him? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza tutatarajia wetu anunuliwe ticket na watu wengine wakati sisi tuwezi nunua ya watu wengine. Tumezoea vitu za bure. Sema hiyo pepo ishindwe. Pepo ishindwe. Hallelujah. Amen. Imagine ticket ni 500, amekuja hapa amesema anapeana tickets 10,200 kwa sisi. Guy. Amen. Ikifika niambie hizo zingine zote mimi nitachukua mwenye kaita kwa imechukuliwa unipe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu take the tickets. Amen. Praise the Lord. Wow, huyu anapeana cash apewe ticket haraka haraka arudi akae chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo tuta support watumishi wa Mungu? Nasema si ndivyo tuta support watu wa Mungu. Wale kina nani wanaweka concert zao zenye za kuongea matusi na tunawa support. Mnaenda mna watch, angalia wewe. Hallelujah. Na hii ni ya Mungu. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Are we done? Are we done? We want to bless him. We are good. Kuna wengine hapo hivyo nyuma chukua. Amen. Praise the Lord. Kuja Mpaka chia lady ameamua kununua usicheze na hii maneno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba ako wapi Jemiang Fidempa, kujeni hapa. Kamia. Jemiang Fidempa, kamia. Hawa ndio wasanii. Mungu ametubariki kanisa Jeremy. Na hawa ni waimbaji wakubwa sana. Amen. Mnasema hapo mnapigwa picha hapo kwanza. Amen. Mseme pasi wenyu ana Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. These are our great people. Ana watakuwa na amen. Makini yako wapi? Makini ni kuja. Makini sasa utaanza kuimba ya Yesu kuja. No. Ninyo wengi wajui Makini is a great musician. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuja panda hapa mbele. Amen. Bwana Yesu. Nisha kwa wapi? Mama Matwins kuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abu imagine kanisa tuko na over 10 to 20 musicians, gospel musicians. Wow. Situmebariki. So pige Bwana magoma mazuri. Amen. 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 And you can imagine sasa unangojea ukuwe na concert yako nani akuje kama tutaenda hii? Yeah. Ah, nauliza tutaenda gani? Kanisa nauliza tunaenda gani? Ni tarehe 6th. Yes. 6th July. Yes. Kuanzia saa 8. Itakuwa Saturday afternoon. Itakuwa on Saturday afternoon. Bwana Yesu asipasa si umesikia maneno. Na si unajua mimi nawapeleka ngambali. Bwana Yesu asifiwe. Siko sawa. Situpigie makofi mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mko na pastor wa maforma. Mimi mwenza kwa huyu pastor wetu ni wa maforma. Aleluya, pastor wa maform. Sasa picha zingine tutapiga huko, si ni kweli? Amen. Can we celebrate God because of Jeremy Gerardi? Woman of God. Yes. Lazima tupige picha moja hapa. Oh, sawa. Official. Amen. Aya. You can take that photo. Microphone aya watajuaje? Ah, yeah. Amen. God bless you, sir. Amen. We are pleased. Amen. God bless you. Mungu atende mema. Can we celebrate Jeremy Gerardi and the team? God bless you so much. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It will be a great, great thing happening in Nairobi Cinema. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia this year tunapeleka Shiloh Night Nairobi Cinema. Sijasikia. Amen. Na Last Shiloh Night tulipeleka Kenya Cinema. Si ni kweli? Ilijaa ama ikujaa? Bwana Yesu asifiwe. Mnaona turudi Kenya Cinema ama tuende Nairobi Cinema? Na si ni vizuri muende muone mali tutaenda. Ndio usitafute njia ati ni wapi ume. Bwana Yesu asifiwe. So this next month 6th July tumesuspend kila kitu hiyo siku. Tutaosha kanisa mapema, tutaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Ambe mwenzako tutaenda huko. Mzee Munyi bwana, mzee Munyi ushaenda Nairobi Cinema? Tutaenda na wewe sasa. Nimekupatia time ya kubai ticket. Sasa sawa. Unajua mimi ni wa VIP, mimi nitalipa 1000. Sasa wewe, si unaona mimi si ni kweli? Na hiyo ya 1000 ni 1000 yangu na mam. Na hiyo Pastor Victor utaangalia wazee hapo wanilipia hiyo ticket. Amen. Hiyo sio mambo ya ku. Bwana Yesu, hiyo ni 2000. Si ni iko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnataka mimi niende nikae kwa regular? Hapana. Sasa hiyo mshughulike. Hiyo ni 2000 mnalipa, mimi nakuwa na VIP yangu na mama. Amen.
So pigia bwana magoli mazuri. Amen. Na siko sawa. Bas. Bwana Yesu asifiwe. We want to support other people, that even our people will be receive support from other. MC Brown, kuja hapa. MC Brown, that's how you, one of the best MCs in Kenya. Do you know MC Brown? Hey. Mimi kijana hii kijana yangu namuonanga kwa platforms zingine mpaka mimi nashindwa. Jubilee Insurance kama wanaweza muamini yeye kwa MC, their annual events. Wewe ni nani? See, we are blessed. Abonga like kanisa tuko na watu wote. Amen. Hata sisi tuko na ma celeb na upcoming celebs. Hey, hallelujah. So when we see one of them, we support them. Sema kuanzia leo hii tuta support waimbaji wengine. Ndio hata sisi waimbaji wetu wasupportiwe. So pigie bwana makofi mazuri. Jeremy, karibu tena Shilo Family Church. Karibu tena na tena, na pia sasa tutakuhost. Unaonaje? Itaweza ama itaweza? Itaweza. Bas tutaorganize sasa akuje. One of the Shilo nights. Si ni kweli? Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unajua sasa amekuja tu, amekuja sasa tutapanga protocol vizuri vile ataletwa. Bwana Yesu asifiwe. So pige bwana makofi mazuri. Amen. God bless you so much, sir. You are free to remain, you are free to leave. Amen. Because you had asked me, aendi kwa sababu ati atai kusikia kena ubiri. Amen. Hallelujah. Ni kwa sababu alikuomba pia anakimbia mahali, you will release you. God bless you, sir. Na Mungu atende mema. Amen. God bless you. Protocol wasaidieni tu. God bless you. God bless you so much. God bless you. Wapige makofi mazuri. I think kama kuna mahubiri mengine ningehubiri yenye nilitaka niwashande nayo, amewashanda tayari. Na mimi sikumwambia. Mimi sikumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza mbona kujangi church? Ati juu ya shida. Wacha shida kuja. Ati siku hizi unasave mpaka unasikia umechoka, sijui umekuwa chawa ya kanisa, tafadhali. Wewe kuwa chawa ya kanisa, tuendelea kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sio jina litakuinua juu. Wewe ni jina la Yesu litakuinua. Sasa serve God. Ambia mwenza kwa serve God. Ambia mwenza kwa serve God. Tuko ndani ya Kariobangi, lakini maanishi maisha yetu itaishia Kariobangi. Hallelujah. Sisi ni wale watu tumekuja Kariobangi kufanya Kariobangi ikuwe city. Hallelujah. Hiyo ni sisi. Ambia mwenza kwa hiyo ni sisi. Tukiingia mahali panadharauliwa panapendeka. Mahali pamekataliwa panakubaliwa. Sema huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi. Mwambie mimi siendangi city. Ni city na kujenga mahali niko. Ujashika wewe, ujashika. Sema mimi siendangi kwa city. Ni city na kujenga mahali niko. Listen to me. Mahali penye uko ndio city inakuwa city. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mahali huko ndio inakuwa palace. Mahali wewe huko ndio inakuwa. Au tafuti palace. Ambie mwenzako huyo ni mimi. Nimebarikiwa. Mwambie sitaacha Mungu. Kwa sababu ya mambo napitia. Hallelujah. So pige bwana makofi mazuri. Amen. God bless you. God bless you. Salamia watu wawili watatu, waambie karibu kanisani, wasalamie tu. Wasalamie. Amen. Amen. Wasalamie, wakaribishe zaidi. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Amen. Ashas, mshughulikie viti za wageni wetu. Amen. Watu wetu sasa waichukue. Bwana Yesu asifiwe. Are you excited to be in the house of the Lord? Are you excited? Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia tunapendwa huko nje, mnadhani ni mchezo. Mwenza kwa tunapendwa. Hello. Hello. Jeremy Gerardi is one of the greatest worshippers in Kenya. Leo umemuona. Sasa kesho ukimuona ndio unadia ni huyu alikuwa
Sasa hii unajua bado hujaelewa. Sasa baadaye ndio huyu ndo alikuwa. Hii inamaanisha sisi ni wakubwa sana katika taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Manake amehisi kwa moyo wake kwamba kwa kualika sisi kwa event yake itajaa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha sisi ni wa maana. Haleluya. Haleluya. Na baada ya ibada nitawaeleza mbona tuko na the greatest project ambayo tuko nayo, a vision ambayo Mungu alinipatia. I'll be sharing with you as a church because I want you to join, because I want you to understand that there is a way you become great and you have an influence. Amen, mazako influence. Bwana Yesu asifiwe. Shiloh Family Church, we have an influence in Kenya. Amen, mazako we have an influence. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna miaka inakuja hapa mbele utakuwa ukisema wewe ni wa Shiloh Family Church unaambiwa karibu sana. Kaa kiti ya mbele juu wewe si mtu mdogo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miaka inakuja ukisema wewe ni kiongozi Shiloh Family Church wanaamini wewe ni pastor. Manake levo yako ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. And as a church we want to create, I'll tell you after the service, we want to create economy within ourselves. Create what? Mbembe zako economy. Hallelujah. Tunaenda kutengeneza our own economy. Our own, that means finances, properties, infrastructure, tutakuwa tunatengeneza within us as a church. Ambe as a church, kanisa Bwana asifiwe. That means maombi ya kuombea watu uende upate unatafuta kazi, atuko tunaombe maombi, tuko tunakwambia in Jesus name Mungu akupe neema unapoenda kufanya kazi, na tunakwambia enda ona mzee George. Bwana Yesu asifiwe. Enda mzee so, si ni kweli? Hatutaku naambia mtu ati na ukienda kutafuta kazi enda na imani. Mbea meza kwa hapana. Naongea na kazi, mbea meza kwa hapana. Tunaelekea nafasi ya kuambia mtu wewe nani wana kazi, unainua mkono juu, tunakuambia ingia pata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because we are creating our own economy. Mbea meza kwa our own economy. In short, none of us will be wanting. None of us will be poor. I did not hear your amen. Your amen is weak. That amen is wicked. I need to hear an amen that is amen imeokoka. Are you hearing me? Or don't you believe? Don't you believe? Vanessa, as if you, we will be giving our own people jobs. As a church. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Tukisema siku moja banki ikituchezea tuiambie we bank umetuongelesha vibaya, tukitangaza hapa tuseme hiyo bank kila mtu atoe account yake hapo ndani, hiyo bank wanatupigia simu wanaenda kwa news wanasema poleni. Maana ke sisi ndio tuko na pesa kwa hizo banks. I'm saying it is possible. I'm saying it is possible. Unajua wale wanaamini wanaelewa, wale waamini wachana na wao. I say it is possible. I'm not telling everyone, I'm telling people that they believe. I say it is possible. Hallelujah. No, tutahubiri Yesu na hapa duniani tutakula mazuri hapa duniani. Hello. Hapana, unataka ukae huko kama cockroach na mbinguni ukae kama mfalme, lakini duniani umekaa kama cockroach. Uongo. Tutakaa kama wafalme hapa duniani na hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Unajua mtu mwenye ako na pesa hata akiongea nonsense watu wanachekanga na wanafurahia. Maskini hata aongee sense bado inakaa ni nonsense. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu niinue. Niweke mahali pale pa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Salamia mwenzako mwambie we are building our own economy. In Jesus name. Now this is a dream today, but tomorrow it will no longer be a dream, it will be a reality. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And now so make sure that you remind me so that after I finish preaching we will not be live because we don't want to share live. Bwana Yesu asifiwe. I've just highlighted it because tunaweza share wengine wachukue. Kuna wenye tayari washachukua na washaanza.
na it is working for them. I shared with them, but they have used it. And they are on imbaya sana because as we are talking now, they have 1 million sai, and they started 2 weeks ago. Now, you will not understand now. So after this, after the service, I'll share with you and we start working and we start building our own economy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Suguze mwenzako mwambie ni mimi naongeleshwa. Mwambie niko na imani. In Jesus' name. Are you ready for the word of God? In the next few minutes, I want to share the word of the Lord and we shall be blessed. Amen. Amen. Father, we thank you. We give you praise and we give you honor, Lord. As we share your word, may you speak to our lives in a mighty way. In Jesus' name we pray, believing and trusting. Shout a better amen. The dealings of God with men. The dealings of God with men. The dealings of God with men. The dealings. What are the dealings in Swahili? Fanyikazi wa Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God does things mysteriously but in simplicity. Mungu anafanya vitu kiajabu ajabu lakini kwa njia ya urahisi kwa sana. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna watu wajekuwa kujanga kanisa leo wamekuja tu wapigie makofi mazuri. Leo wamepata nafasi. Wapigie makofi mazuri. Kama kuna mtu kando yako ujekuwa ukimuona, mwambie karibu sana. Mwambie tulikumiss, karibu sana, karibu sana. Amen. Mwambie karibu sana. Mwambie na usipotee, na usipotee, na usipotee. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. One thing that men must understand is that God deals with them, with men, in simplicity. Even though it looks it is complicated, but it is in simplicity. Mungu anafanya kazi na watu kwa njia rahisi sana, ila watu wakiangalia inakaa kwa njia ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wangetaka wamuone akifanya kazi, lakini shida ni moja, hawajaelewa jinsi anafanya kazi. Shida sio Mungu kufanya kazi na wewe, shida ni je, unajua jinsi Mungu anafanya kazi na watu? Shida sio Mungu aninue, shida ni je, ninaelewa jinsi Mungu anainua watu? Manake ndio mtu ainuliwe, kuna vitu ambavyo anafaa kuwa anaelewa ili ainuliwe. Ambe mwenzako, unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We serve God, I say this and I repeat today, we serve a God of systems, principles, and what? Sinili wafunza. Ama wenye walikuwa siku hiyo sio nyinyi. We serve a God of system, principles, and patterns. Ambemo za patterns. Bwana Yesu asifiwe. Is a God of the kingdom. He says what? Seek ye kingdom of God and its righteousness. Seek what? Kingdom. Kingdom. That is in every, you have to understand kingdom as a system. Ufalme inamaanisha kuna mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na inamaanisha kuna wafanyakazi na kuna sheria ambazo zinaambatana kwa kila ufalme. Kwa hiyo ndio vitu vifanyike, unafaa uelewe the systems, the patterns, and what? The principles. Bwana Yesu asifiwe. Kuza mwenzako mwambie, you need to know the systems, principles, and patterns. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You must understand this. For work to be done in your life, this must be in your head. This must be in your heart. Oh, kanisa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The world is made of systems, patterns. Hii dunia imejengwa na systems na patterns. Romans chapter 12 verse 2. The Bible says, do not be conformed by the
patterns, patterns of this world, but be ye transformed by the renewal of your mind, that you may understand the perfect will of God. Oh, Jesus. Do not be conformed by what? The patterns, the system, the principles of this world. Because this world has systems, has patterns. Ndio mtu aweze kushinda mambo ya duniani. Shukulikia microphone yangu tafadhali. For somebody to be able to deal with things of this world, lazima ajue systems za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because kila kitu hapa duniani kimetengenezwa na system. Na vile Mungu amekuumba, alikuumba na systems. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hii nyumba imetengenezwa, imewekwa stima. Na ukitaka kuhakisha hii stima hii, hauhitaji kupanda hapo juu. Kuna mahali pale, kuna system, kuna wiring imefanyika. Kenya Power ofisi yao iko hapa, but wametengeneza system ambayo inaleta stima mpaka huko. Bwana Yesu asifiwe. Pale ofisi yao iko, sio mbali stima inatoka. Kuna mahali stima system wametengeneza ambaye maji inashughulika na kuna kazi inafanya, alafu ina generate power. System. So wakati unaona hii stima inawaka hapa, haijetoka hapa. Angalia, mwezo kwambia haijetoka hapa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaweza ina benefit mtu mwenye ako hapa na mahali imetoka ni mbali. Mbema zako systems. Mwambia mwenzako systems. Bwana Yesu asifiwe. You must understand that it things in your life cannot work until you understand the system. Mwambia mwenzako, you must understand. Bwana Yesu asifiwe. Now what is the system of God? The system of God is his will. The system of God ni will, ni mapenzi yake. Ningetaka uelewe Mkristo kwamba haujazaliwa kwa sababu mama yako ni Mkamba, ama mama yako ni Mjaluo, ama kwa sababu wewe ni Mkenya. Haujazaliwa juu mama yako aliomba apate mtoto. Hauko Kenya because ulifaa tu ati uzaliwe mtu yoyote. Ulizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Uko hai kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. The will of God is the system of God. So how you live, you must live according to the will of God. I want to show you why things they don't work in your life many times. It's because you are outside the will. Na ndio maana utauliza Mungu wangu wako wapi? Mungu wako si ati yako wapi? Swali ni je, uko kwa mapenzi ya nani? Hello. Hata wengine bibi ulioa ni kwa mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mapenzi? Nasikia mnasema mimi nataka mwenye yako na shape hii, na ni mapenzi yako ama ni mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka bibi anakaa hivi, nataka mzee mwenye anakaa. Hiyo ni mapenzi ya nani? Ni mapenzi ya nani kanisa? Watu wengi hata vitu uko nazo leo hii ni mapenzi yako. Hata mahali unaishi ni wewe ulichipeleka kwa mapenzi yako. Hata decision mingi unafanya, unayafanya kwa mapenzi. Unajua nimeamua nienda kukula hii nyama kwa sababu napendanga nyama, napendanga odede. Nyama za odede ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napendanga nguo kama hizi ni hivi, napenda. Nataka nikuulize swali moja, ushajiuliza na je Mungu anapenda nikae aje? Auliza mwenzako, Mungu anapenda ukae aje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wengi uko nao ni marafiki wewe unapenda, sio marafiki wenye Mungu anapenda. Uliza mwenzako, marafiki zako ni Mungu alikuletea ama uliwatafuta? Sumulise. Bwana Yesu asifiwe. Can I now shock you? Can I shock you? You should not live your life the way you want, because that is not your life, it's the life of God. You
You should not live the way you want. You should not eat the way you want. You should eat the way God wants. Okay. Because the reason why umezaliwa, there is an assignment of God with you. You should not marry anyone. You should marry the one God wants, because he has a will with you. Akona kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atakupatia mke ambaye anaambatana na kazi ambaye amepanga kufanya na wewe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. You cannot live the way you want. You cannot sleep the way you want. You can't. I want you to get this. This is not your life. Is it Paul? He says what? I no longer, is it in the book of Galatians 2:20? If I'm not wrong, I no longer live it, but Christ lives with me. I no longer live it. I no longer, but Christ lives in me. The life I live today, I live by faith. By faith. It's not my life. And the man who ordered Kenya utakula kesho, because it's your life. It's your will. Ndio maana uko worried watoto wako watalitoa wapi pesa ya school fees, because it is your life. Ndio maana uko so worried about tomorrow, because it is your life. But when you understand that it's not my life, it is the life of God, you don't worry about tomorrow. The Bible said the birds, they don't care what they will eat, but they eat and they are kabalo satiakata. They are not worried about tomorrow. It's not about them. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. It is not about them. Because umeweka, I must make it. I must. You see, this is not your life. It's not a must I make it. By the will of God, let it be done. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. How will you do tomorrow? By the grace of God, I'll do fine. The will of God, let it be done. Let the will of God be done. Let the will of God be done. If you are struggling to make your life stable, it's because it's your life. But when your life is hidden in Christ, you allow him to make it stable. You allow him to stabilize it. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Can I shock you? Ephesians chapter 2 verse 10. I want to show you. You understand? That hata sisi kuzaliwa, Mungu alishapanga. He says, we are God's workmanship. Are you there? Quickly, son. Very quick, very quick. I want to pray. Ephesians chapter 2 verse 10. Yes. For we are his workmanship. Na mtu apata Kiswahili, Kiswahili ndio watu wengi wote waelewe. We are what? We are his workmanship. Yes. Created in Christ Jesus. Yes. For good works. For good works. Kanisa tuonge. For good works. Yes. Which God prepared beforehand that we should walk in them. Did you hear that? We are his workmanship, prepared beforehand for good work in Christ Jesus, which God prepared. Kiswahili kwa haraka. Mtu Kiswahili anafaa kuwa na microphone haraka haraka. Amen. Sikiza. Ephesians 2:10 it says. Waefeso. Waefeso 2:10 yasema hivi. Eh. Maana tu kazi yake tuliumba katika Kristo Yesu. Yeah. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, umoja katika Kristo. Sikiza. Kwa hivyo hakuna kenye unataka kuanzia? Ambia mzee hakuna kitu tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Am I teaching the church? Is the church here? I cannot hear. Are you here? You are not beginning anything. He has already begun. Bwana Yesu asifiwe. That kwa ile kazi yenye alishaweka. You are not responding. You are not responding. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
What are you starting? Nish, what are you starting? What are you starting? What are you beginning? Have you not read? Is it First Corinthians 3:11 about foundation? There's no any other foundation can be laid than which is laid, which is Jesus Christ. You're not starting a foundation. He is already a foundation. You are building upon something was begun. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ama naongea Kiingereza mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hakuna kitu naenda kuanzisha. Yalishaanzishwa. Yale pale unafaa kuenda, Mungu alishaandaa. Ni wewe unataka kuanzisha na tayari yeye alianzisha. Hiyo ndio shida yako. Unataka kuanzisha na yeye alianzisha. Wewe ni kuendelesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah chapter 1 verse 5 anasema, I knew you before you were in your mother's womb. I ordained you to be a prophet. Yani kabla uzaliwe Mungu alishajua utakuwa. Jesus. Alishajua wewe utakuwa nini. And therefore listen to me church, I want to put it across to you that you need just to align to the will of God. Because tayari alishaandaa wewe utakuwa nini. Ni wewe ujiwekanishe na mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh Jesus. Can you speak in tongues for a few minutes? Kabosha. Zebra kadus seleba. Open your mouth everybody, just pray. Balima zebra da soba. Sete kebradus. Lemasko palibra gadagadaras. Oh Jesus, oh Jesus. I cannot hear you. Just open your mouth, everybody. Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. Jesus. Ela kobe ziavande kedalus. Ila kobe satala bradadas. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Now listen. He knew what we are going to become. He has already planned everything for you. It is only you to align. Romans chapter 8 verse 30. Can you read it? Romans 8 30. Romans 8 30. Things of God are still working. It is man to align. Nisikize mpendwa, hata kama wewe ni mnoma kiasi gani, unaheshimika kiasi gani, matatu kama unataka kupanda matatu lazima uende kwa stage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Train hata uwe president, train haiwezi changeiwa barabara yake ikuje kuchukue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende kwa railway station. Manake hapo ndio mali inapitia, hapo ndio mali inabebea. You must align and be there. Usipoenda kwa railway station, train ikipita kwa barabara haitasimama ikubebe. Oh. Hello. You must align. Uwe mahali ambapo ina peak, uwe hapo. Read it, son. Romans 8:30. Moreover whom he predestined. Soma na sauti tafadhali. Romans 8:30. Yes. Moreover whom he predestined. Yes. This he also called. Yes. Whom he called. Yes. This he also justified. Yes. And whom he justified. He also glorified. Glorified. Now these are the steps that God does in men. Number one, he foreknew you. Alikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Number two, akakupangia. He predestined you. Nataka usikie vizuri. Hii ndio plan ya Mungu. Alikujua. Akapanga yale yatafanyika kwako. He predestined.
Number two, he called you. Number three, he justified you. And number five,